Sasa hivi tuingie katika kaunti ya Mombasa. Hassan Juma amekuwa kizuru maeneo mbalimbali katika eneo hilo. Aweze kutuarifu hali imefikia vipi kufikia sasa. Hassan Juma, je, kuna wale ambao tayari wametangazwa washindi katika eneo hilo la Pwani au nini ambacho kinaendelea kwa hivi sasa? Na msubeda, ni kweli kwamba tumekuwa tukipiga lundi maeneo tofauti tofauti ambapo tujaribu kukagua tu stakabadhi tujue je haya matokeo ambayo tumekuwa tukiyaona mengine kupitia kwa mitandao ya kijamii ni kweli ama ni matokeo gushi. Na awali tulizungumza basi na msimamizi mkuu wa tume hiyo ya IBC katika kaunti ya Mombasa ambaye alisema kwamba hadi sasa mpata matokeo ya maeneo kama 202 kati ya 900. Basi alisema kwamba baadhi ya matokeo yatasubiriwa, atakuwa anaingia midaya kama saa 4 saa 5. Anasema kwamba yupo tayari na maafisa wake hawatolala hadi pengine hapo kesho ambapo matokeo yote rasmi yatakuwa yameingia. Anasema kwamba huenda ni kituo tu kimoja ama eneo bunge moja tu Jomvu ambapo huenda matokeo rasmi yakatangazwa, maanake ni kituo kidogo na ni rahisi sana, lakini maeneo mengine habari ya matokeo ambayo unayapata ni matokeo tu ya mitandao ya kijamii, lakini hadi sasa hakuna matokeo rasmi. Tukijaribu kuuliza tu zile baadhi ya stakabadhi fomu zile ambazo masema 34A 34B pigwa chenga kidogo, ambua kwamba bado tusubiri tukae kitako, lakini wanasema kwamba baadaye ndio angalau matokeo rasmi yatatolewa. Lakini kaunti ya Mombasa kuna utulivu, tutazungumza na wanabiashara, usafiri umerejea kama kawaida tu yani. Kwa hivyo hakuna bugdha zozote katika kaunti hii ya Mombasa. Ni subra tu kuona kwamba je wale ambao pengine wameshinda wapo ama ni rasmi matokeo hayo ama mambo ni vipi, Zubeda? Naam, shukrani sana Hassan Juma. Tutarejea katika eneo hilo kukuarifu tu mtazamaji. Kufikia sasa kaunti ya Uasingishu tu ndio tumeona vyeti vikitolewa kwa wale washindi, lakini katika maeneo mengine tumearifiwa kuwa bado wanasubiri.